Gabriel Nakaro District Commission, Arusha District, Mwakilishi wa Rasi, David Mbare, representative from Bill and Melinda Gates Foundation, BMEF, led by Jeff Elmer, Dr. Peter Carville, the Director General of ECRISAT, the Regional Directors of Seattle, ECRISAT, and IITA. Representative from SUNEMPRA Foundation for Sustainable Agriculture, Director Generals of National Agricultural Research Institutions from Uganda, Ethiopia, Nigeria, Burkina Faso, Ghana, Mali, and Tanzania. The directors of MOA and institutions, city companies representatives, non-governmental organization representatives, farmers organization representatives, media people, distinguished guests, ladies and gentlemen, Habari za asubuhi. Bonjour. Good morning. This is an international meeting, and as a matter of principle now, I'm switching to an international language, which is African language, Swahili language. Yes. Wageni waalikwa, ninayo furaha kubwa kupata fursa hii ya kuzindua rasmi mradi wa uendelezaji na upatikanaji wa mbegu za mazao ya mikunde na nafaka Afrika, and the accelerated variety improvement and the seed delivery of legumes and cereal in Africa project AVISO. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuwakaribisha washiriki wote wa uzinduzi huu hapa Arusha, Tanzania, na mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana sana sana. Ndugu washiriki, kilimo kimeendelea kuwa ni uti wa mgongo wa uchumi katika nchi nyingi za Afrika, ikiwemo Tanzania. Kwa mfano hapa Tanzania, kilimo kinachangia kwa 29.1% katika pato la taifa, na karibia 65.5% ya nguvu kazi inategemea kilimo. Hata hivyo, sasa hivi kilimo pia kinachangia 30% ya fedha za kigeni. Hata hivyo, tunaona kwamba kilimo kinakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na ukame, upungufu wa rutuba katika udongo, kuongezeka kwa magonjwa na wadudu wa mazao, vipango, miundombinu hafifu, kipato kidogo kwa wakulima, pokeaji mdogo wa teknolojia, soko lisilokuwa la uhakika na bei ndogo za mazao, kutegemea kilimo cha jembe kwa kutumia mkono na mifumo hafifu ya uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora. Hivyo, hali hii inasababisha uzalishaji mdogo, ubora mdogo wa mazao, na kuwafanya wakulima kubakia kuwa wadogo na kulima kwa kujikimu tu. Nimetaarifiwa kwamba mradi huu utaimarisha mafanikio yaliyopatikana kutoka katika mradi wa utafiti uliotangulia, yani mradi ule wa mikunde tropical regime ambao umeshakamilika. Uendelezaji wa tija katika mazao ya mtama na ulezi, harnessing opportunities for productivity enhancement for sorghum and millet na Harvest Plus, ambao unafadhiliwa na shirika la Bill and Melinda Gates Foundation, BMGF, kwa ajili ya kuendeleza uzalishaji wa mbegu na usambazaji wake. Aidha, BMGF imekuwa ikifadhili miradi hiyo katika nchi saba za Afrika, zikiwemo Tanzania, Uganda, Ethiopia, Burkina Faso, Ghana, Mali, Nigeria, na katika utafiti hasa wa mazao pia ya dengu, karanga, maharagwe,
kunde, mtama na ulezi. Hivyo, mradi huu wa AVISA utaendeleza na kuimarisha mashirikiano kati ya vituo vya kimataifa vya utafiti wa kilimo na mifumo ya kimataifa ya utafiti wa kilimo katika nchi za Afrika, katika kuendeleza uzalishaji na usambazaji wa mbegu za aina ya nafaka na mikunde zinazohimili maeneo ya ekolojia ya ukame. Manufaa mengine ni kuimarisha na kuongeza madini ya chuma na zinki katika mazao ya maharagwe na ulezi katika miradi ya Harvest Plus unaofadhiliwa na BMJF kupitia Siatu yani maharage na Ikrisat yani mazao ya ulezi. Hivyo kuwekeza miradi miwili ya T03 na HO ambayo itaongeza tija kwenye mazao husika na kujenga uwezo wa utafiti kwenye nchi zetu za Afrika. Mabibi na mabaya, nimefahamisha pia kwamba mradi wa AVISA utaimarisha mifumo ya mbegu kama ifuatavyo. Moja, kuongeza upatikanaji na ubora wa takwimu zinazobainishwa sifa za mazao ya mtama, ulezi, karanga, maharagwe na kunde. Pili, kuongeza upatikanaji wa mbegu za awali kwa kuimarisha uelewa wa kitaalamu na kibiashara katika mbegu mama na za awali, yani early generation seeds, na za mazao hayo kwa kujengewa uwezo wa usimamizi. Tatu, kuimarisha mfumo wa kutoa na kupokea mbegu kutoka utafiti hadi kuwafikia wazalishaji wa mbegu na hatimaye kusambazwa kwa wakulima. Na nne, kuwezesha sekta binafsi kuchangia katika kufanya biashara ya mbegu za mazao husika. Ni kweli kuwa wakulima wetu wanasubiri kupata mbegu zenye ubora ambazo zitaongeza tija, lishe na kipato. Ndugu washiriki, tunajua kuwa utapiamlo unasababishwa na lishe duni, hususan ni upungufu wa protini na virinishi, yani vitamin A, madini ya chuma, zinc na iodine. Imekuwa ni tatizo kubwa inaowakabili watu wengi maskini katika bara letu la Afrika. Hii imesababisha vifo, afya duni, maendeleo duni ya ukuaji wa watoto na kurudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Hivyo, matatizo ya kutokuwa na usalama wa chakula yataondolewa pale tu ambapo hali ya uzalishaji wa chakula itakapokuwa imeboreshwa kupitia uwezeshaji na utekelezaji wa miradi kama hii. Sehemu nyingi ambazo zimeathirika ni zile zenye ukame, na hivyo nafurahi kuona kuwa mradi huu unalenga katika maeneo hayo. Mazao aina ya mikunde na nafaka yanavumilia ukame, yana vilinishi vinavyokamilisha mahitaji ya lishe mwilini, hususan kwa mahitaji ya wanawake na watoto. Mradi wa AVISA umekuja katika muda mwafaka ambao kila taifa inasubiri kufikiwa kwa malengo endelevu duniani, yani SDGs, kwa usalama wa chakula na lishe. Wageni waalikwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la BMJF kwa ufadhili wa mradi huu ambao utawezesha kufikia malengo tarajiwa kwa maendeleo ya wakulima na kukua kwa uchumi wa nchi zetu. Kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba pia nitumie nafasi hii kushukuru taasisi za utafiti wa kilimo barani Afrika zinazoshiriki katika mradi huu, mashirika ya kimataifa ya utafiti wa kilimo, yani Ikrisat, Siant, IIGA na SFSA, kwa michango yote katika shughuli za utafiti wa mazao ya mikunde na nafaka. Kwa niaba ya nchi za washiriki wa mradi, napenda kuhakikishia kuwa serikali zetu zitaweka mazingira wezeshi katika kutekeleza mradi huu. Vile vile, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kutamka kuwa mradi utasimamiwa na kutekelezwa kwa ukamilifu hapa Tanzania ili kufikia malengo yake.
Ndugu washiriki, najua kwamba nchi nyingi za Afrika tunazo changamoto nyingi zinazokabili kwenye kilimo chetu. Naomba kabla sijahitimisha hotuba yangu nijaribu kufupisha summarize machache ya muhimu ambayo naamini yatatusaidia sana katika nchi za Afrika. Jambo la kwanza ambalo mimi naamini ni muhimu sana katika kuimarisha kilimo chetu ni kuwa na mifumo thabiti ya usambazaji, mifumo thabiti ya upatikanaji na usambazaji wa pembejeo.